Amen. Hallelujah. Hallelujah. Achia yungana yetu. Achia. Achia na kule Kenya. Achia. So. Achia vijana wetu. Achia. Hallelujah. Amen. Jamani mateso haya mpaka leo.
passage. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwa nini usivuke salama? Kwa kuta vizima. Na kuimba kote huku. Nakuruka kote huku. Nukuriri. Na kushangilia kote huku. Nakuimba huku. Shetani anapataje nafasi kwako? Naona shetani na kibanda fisenga hiwao. Mimi nawauliza shetani anapataje nafasi? Naona shetani ana kibanda kutuwao. Tumefuta ile memory yote ya kipepo. Bara futa ya memory kipepo yose mitina jaisi. Akili zetu zimelishwa sifa za Mungu. Naona ubwenye bwacho butabuja inyazi imana. Hata sasa tukikwambia nenda nyumbani. Nini ukupitia madam kwa? Unabaki uri maana ya mawa unabaki ulimu uko Mungu nyamu uko Mungu unabaki hapa kama tunasikala kuri ndio Asante. Ah, I'm not.